kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Ujambo na karibu mwana Sam TV kwenye mwendelezo wa habari zetu. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alasiri ya leo ameweza kulitambua baraza lake jipya ambalo ni la mawaziri 10 watakaomsaidia kuendesha ajenda zake kuelekea kwa wakaaji wa Nairobi iwapo wataweza kupitishwa na bunge la kaunti hiyo kwenye shughuli itakayofanyika wiki ijayo. Seneta huyo wa Nairobi wa zamani ambaye ni gavana kwa sasa, Bwana Johnson Sakaja aliweza kutoa orodha ya mawaziri wake katika jumba la City Hall ambapo afisi zake zimeweza kujengwa mbele ya wanahabari ambao waliweza kuhudhuria. Hapo mwanzoni kulikuwa na habari kwamba naibu wake Bwana James Mushiri angeweza kuteuliwa kama msimamizi wa biashara, ukipenda kwa lugha ya kimombo Trade and Division, katika kaunti hiyo ya Nairobi. Mchana wa Jumatano, hata hivyo, kati ya majina 10 ambayo Bwana Sakaja aliweza kuteua kama mawaziri wake, miongoni mwao alikuwa ni mmoja ambaye waliweza kutoana naye kijasho wakati mmoja kwenye kinyanganyiro cha uchaguzi. Kulingana na ripoti ambazo tunazo, Sakaja aliweza kumteua Susan Silantoi kama mmoja wa mawaziri wake Bwana Sakaja pamoja na msaidizi wake ambaye ni James Mushiri. Susan Silantoi aliweza kuchaguliwa na Gavana Johnson Sakaja kama waziri wa Public Participation and Customer Service katika kaunti hiyo ya Nairobi ambayo ni makao makuu ya taifa letu la Kenya. Susan Silantoi walimenyana naye Gavana Johnson Sakaja kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 kwenye kung'ang'ania kiti cha useneta katika kaunti hiyo ambapo Bwana Sakaja aliweza kumwonyesha kivumbi kikali. Hata hivyo, kwenye uchaguzi uliokamilika wa Agosti 9 mwaka 2022, Bi Silantoi Susan alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanampigia Bwana Sakaja ubatu kuweza kuchaguliwa kama gavana wa Nairobi. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina Unyanja Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.